Yangu. Yeah, man. Poa sana. Manze ni moment gani shai kufanyikia nyautaisao? Juzi asubuhi bana. Mimi natoka hivi naenda hivi nakutana na demu kamba hivi namuomba namba. Anaanza 07 ndin. Ai, wasichana wa kamba very disappointed bana. Ah yeah. Na wewe mtu wangu. Mimi nimeenda kutembelea besti yangu. Gasi ikapika chakula. Unajua alifanya nini? Amesafu kila mtu hapo ananiacha. Hapo unajua nisiwetaje. Ah. Unamaanisha hakuna kitu ulikula? Alvo, hebu jibonge. Ah, ziao sawa benibada mara. Benibada. Yeye yao ni mkuu. Hata wacha tu yangu niachie hapo. Hakuna haja. Wacha tu ninyamaze. Ah, watu wanapitia shida bwana.